kifuatacho Mahasin TV, khutba za Ijumaa. Idha ma qala ni rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi adh-dhanba an. Ndugu zangu, la yaslim illa man salamahu Allah. Hapo ni pagumu. Hapa nataka dua na azkari na kumwomba Allah mwisho uliokuwa mwema. Uchungu wa mauti ni jambo ambalo litampata kila mmoja wetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, hamkumbuki hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallam wakati amelala, baina yadayhi ulba, kulikuwa kuna kopo kidogo, kopo ulba, fiha ma, kuna maji. Faja'ala yudkhil yadayhi fil na, anachukua mikono yake anaingiza katika chombo kile. Fayamsah bihima wajhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua maji anajimwagia kwenye uso, anajimwagia kwenye kichwa, kisha anasema la ilaha illa Allah inna lil mauti sakarati. Huyu ni Mtume. Hawa wamekupita katika tandiko la mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, unatokaje katika ulimwengu? Unatokaje katika ulimwengu? Unatoka hali ya kwamba waja wa Allah wanakulaani wewe, wewe unazikwa, watu wanakulaani wewe, au wewe unatakiwa wakati unazikwa watu wanalia kwa khairi uliotanguliza mbele ya Allah. Hadithi ya Abi Qatada inda Muslim, murra alayhi aljanaza, limepita kwa Mtume jeneza linapita. Qala mustarihu wa mustarahu min, kama sema ili jeneza linapita, lakini kuna hali mbili, ima anastarehe au watu wanastarehe kutokana na yeye. Qalu ya Rasulullah ma mustarihu wa mustarahu min, ili jeneza sawa umesema, lakini ni maana ya tafsiri mustarihu wa mustarahu min? Kama sema innal abd mu'min yastarihu min nasab ad-dunya, mja mwema anastarehe anapoondoka katika ulimwengu, kaondoka kwenye dhiki anaenda kustarehe. Wa amma alfajir, mtu mwovu, yastarihu minhu ad-dawab wal-an'am wal-insan wal-ashjar. Subhanallah, mtu mwovu anapokata roho mbuzi asema alhamdulillah umemwondoa huyu. Sijakwambia nyumba uloijenga ukagombana na watu kila siku upo yenyewe inakulaani, siku unaondoka inashukuru kwa Allah. Jamadatu vitu vina roho vinashukuru. Sikwambi hivyo wanyama miti inashukuru kuondoka. Ni hali ya mtu anapokelewa katika hali ya namna gani? Ndugu zangu, yatakiwa maandalizi ya kwenda kutana Allah subhanahu wa ta'ala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن وله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu
kushikamana na yale yote ambayo alokuja nayo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah subhanahu, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika iman, aya hii wanasema wanazuoni wakiwemo masahaba ridwanullahi alayhim, ndiyo aya ya mwisho kutelemka katika Qur'ani. Kama tunaofahamu tuliokuwa wengi, aya ambayo iliyotelemka al-yawma akmaltu lakum dinakum ilitelemka katika hijjatul wadaa, siku ya Ijumaa, wakati mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipo katika uwanja wa Arafa. Kisha baada yake zikatelemka, ikatelemka surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Na mwisho kabisa, aya ya mwisho kutelemka ndani ya Qur'ani ni aya hii inayopatikana katika surati Al-Baqarah, Allah tabaraka wa ta'ala alipotuambia wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikalipwa kwa yale ambayo iliyokuwa imeyachuma katika mgongo huu wa ardhi, hali ya kwamba hatodhulumika mwanadamu chochote katika mizani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, aya hii mara nyingi tunakuwa tunaitaja. Angalieni uzito wa aya hii. Mwema anaambiwa awe ana mazingatio, na muovu anatahadharishwa awe ana mazingatio, kwa sababu siku ya kiyama kutakuwa kuna mizani. Yule ambaye mizani yake itakayokuwa ya mema ni nzito atakuwa mwenye kufaulu biidhnillah, na yule ambaye mizani yake ya maovu ndio itakayokuwa ni nzito atakuwa mwenye kuhasirika. Ndugu zangu katika imani, wengi katika wanazuoni bali masalafi ridwanullahi alayhim walikuwa wakiifanyia kazi aya hii katika maisha yao. Miongoni ni Ibrahimi Taimi alayhi rahmatullah, alikuwa mara nyingi anasema shay'ani qati'anni ladhata ad-dunya, mambo mawili yanakata kabisa kwangu mimi ladha ya maisha ya ulimwengu, tamaa, starehe ya maisha ya ulimwengu. Napokumbuka kuna mambo mawili yananistopisha na starehe na ladha ya ulimwengu, anasema dhikrul maut, napokumbuka kwamba ipo siku roho yangu itaachana na mwili wangu, itakuwaje siku ambayo atakayonitelemkia malakul maut? Je, siku hiyo Mola wangu atakuwa yuko radhi na mimi? Je, siku hiyo nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Napokumbuka siku hiyo, napokumbuka hatua hiyo, basi wallahi ladha ya maisha ya ulimwengu inaniondoka. Lakini jambo la pili, waluqufu baina yadihi subhana, napokumbuka kwamba baada ya kifo kuna maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, lakini ipo siku nitafufuliwa, nisimamishwe katika mahakama ya Allah, nitakuwa kwenye hali ya namna gani kwenye kisimamo cha Mola wangu, nikitarajia kuhukumiwa na Mola wangu ambaye yeye haifichikani lolote katika jambo ambalo linonihusu mimi, nitakuwa kwenye hali ya namna gani siku ya kiyama? Kuna hali mbili, ima njia ya kwenda peponi au njia ya kwenda motoni.
Nitakwenye hali ya namna gani siku hiyo nitakaosimama katika mahakama ya Allah? Kwenye hali ya namna gani? Wapenzi katika dini, ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo yatupasa kukumbuka kwa Muislamu, kwa mwanadamu katika maisha yake yote akumbuke hali hizi mbili. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah, min hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa anasema, akthiru dhikra hadhi min ladhat, yani al-maut, kumbukeni kwa wingi sana lile jambo ambalo linalokata ladha ya starehe ya maisha, linalokata starehe ya maisha ambayo ni mauti. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye anayekuwa mara nyingi anakaa chini na anatafakari kwamba ipo siku ataondoka katika huu ulimwengu, huyu mtu katika mizani ya sheria, katika mizani ya sheria, tukisema sheria tunachokusudia ni Qur'ani na Sunna, katika mizani ya sheria ni mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa imesalimika. Rawal Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah ibn Umar ibn Khattab anasema, kuntu jalisa inda Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nilikuwa nimekaa, katika riwaya kuntu jalisan inda Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, idh ja'ahu ar-rajul, alipoijiwa na mtu, katika riwaya min al-ansar, ni miongoni wa wenyeji wa Madina ambaye alikuwa ni kijana mdogo, faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, ayul mu'minina afdal, ni nani katika waumini aliyekuwa bora katika jamii? Qala ahsanuhum khuluqa, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ni yule ambaye aliyekuwa bora katika mizani, katika waja, ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri, ni yule ambaye tabia yake ni bora katika jamii, huyu bila shaka ni mtu aliyekuwa bora katika jamii. Kinyume na wengi wanayemuona mtu aliyekuwa bora ni mtu mwenye kipato, ni mtu mwenye cheo, lakini mtume alisema mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Faqala rajul, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa ayul mu'minina aqyas, nani katika waumini mwenye akili na ufahamu uliokuwa mzuri? Faqala alayhi salatu wassalam, aktharuhum lilmaut dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, mtu ambaye aliyekuwa mzuri mwenye akili ni yule ambaye mara nyingi sana ni mtu ambaye anakaa na atafakari kwamba haya yote yaliokuwa ndani ya ulimwengu huu atayawacha kama walioacha waliokuwa kabla yake. Mtu ambaye mwenye akili ni yule ambaye anakumbuka ipo siku atelemkiwa na malakul mauti. Siku hiyo yule anayekumbuka mara nyingi jambo hilo, huyu ndio ambaye mwenye akili. Lakini si tu akakumbuka kwamba atakufa, hapana, bali akaandaa safari ya kwenda kukutana na Mola wake, huyu ndio yule mtu ambaye mwenye akili. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie katika tarehe kwa ufupi, baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim walioishi katika tandiko la mauti walikuwa ni watu wa namna gani, bali walikuwa na hofu ya namna gani, na walikuwa na tamaa ya kukutana na Mola wao kwa hali gani? Fahadha Ubada ibn Samit al-Ansari radhiyallahu anhu arda, huyu ni Ubada ibn Samit al-Ansari, ni alikuwa ni miongoni, Ubada ibn Samit miongoni mwa wakubwa katika maansar, bali huyu amesilimu kabla ya hijra radhiyallahu anhu arda, bali katika manaqib ya Ubada ibn Samit al-Ansari, vita vyote alivyotoka mtume Madina
kwenda kupigana katika ghazawati. Huyu hakuwa Khalif, bali hakuacha hata vita moja, bali alikuwa karibu mno na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa katika sakarati al-maut, aliwaambia wale ambao waliokuwa karibu yake, aliwaambia haya maneno, aliwaambia akhrij firashi ila sahan, toeni tandiko langu, godoro langu ambao nimelilalia. Hana uwezo kwenda mwenyewe uwani, anawaambia toeni godoro langu, toeni kitanda changu, tandiko langu, mkeka wangu, upelekeni uwani. Lengo nini? Thumma jma'uli mawali wa khadami wa jirani wa man kana yadkhulu alayya, kisha waingizeni waje huko kwangu kila yule ambaye aliyekuwa jirani yangu, waliokuwa watumishi wangu, majirani zangu, na kila yule ambaye aliyekuwa karibu na mimi na hata aliyekuwa mbali na mimi, lakini kila ambaye aliyekuwa ana muamala wa kuja kwangu, basi aingie ndani na maneno takuzungumza. Fajumi'ula, wakakusanywa wale watu, wakaingia pale. Faqala ya ikhwani, anaambia enyi ndugu zangu, huyu yuko kwenye siyaqil maut, huyu tayari yuko katika kuelekea kwa Mola wake katika maisha ya barzakh, anataka aachane, aondoke katika hali ambayo ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tayari uchungu wa mauti yuko nayo. Anaambia ya ikhwani, enyi ndugu zangu, inna yaumi hadha, hakika ya siku yangu hii ya leo, la arahu illa akhir yawm yati alayya min ad-dunya wa awwal laylati min al-akhirah, hii siku ambayo nilokuwepo mimi na nyinyi naona ni siku yangu ambayo kwa kweli ndio siku yangu ya mwisho, mchana wangu wa mwisho leo, lakini ndio mwanzo wa usiku wangu wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku yangu ya mwisho katika hii muda wa mchana na usiku, natarajia kwamba kwa Allah atakuwa ameshaondosha roho yangu. Wa innahu la adri, lakini sijui, la'alli qad farata ilaykum biyadihi au bilisani shay'un, huenda Ubada ibn Samit kwenu nyinyi ikawa ameteleza kwa jambo lote, ima kutumia ulimi wake au kutumia mkono wake. Wa huwa alladhi nafsu Ubada biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Ubada ibn Samit iko mikononi mwake. Ni nani huyo? Ni yule ambaye aliyesema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yule ambaye anayemiliki pumzi zetu, anayemiliki rasilimali za uhai wetu, ni yule aliyesema umetukuka ufalme wake ambao uko katika mkono wake, na yeye ni muweza juu ya kila kitu, ambaye aliyeumba mauti na uhai, liyabluwakum, ili awapeni mitihani. Baadhi ya watafsiri wa Qur'ani akiwemo Imam Ibn Kathiri alayhi rahmatullah, kwamba ni nani atakayekumbuka kwa wingi ipo siku atakayekufa, anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ya Ubada iko mikononi mwake. Anasema al-qisas yawm al-qiyama, jamani, kisasi siku ya kiyama, yule ambaye niliyemtenza nguvu katika maisha yangu, yule ambaye niliyetamka jambo baya kumsengenya katika maisha yangu, basi leo faliyahtasu minni, aje hapa alipize kisasi hiki, kabla an takhruja ruhi, kabla roho yangu haijatoka. Yuko kwenye sakaratil mauti huyu, yuko kwenye uchungu wa mauti huyu, anaogopa mizani ya Allah, anaogopa wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Abdullah ibn Amr ibn al-As, Amr ibn al-As, huyu Amr ibn al-As ambaye Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimpa bishara ya khairi, Amr ibn al-As ni miongoni mwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alipo kwenye siyaqil maut, yuko kwenye sakaratil maut. Faqalahu ibnu, mwanae anamwambia ya abata, inma kunt inma
innama kunta taqulu lana, wewe ulikuwa unatuambia sisi siku zote daima, laitani alqa rajulan aqilan inda nuzuli almaut fayasifu lihi almaut. Ulikuwa siku zote unatuambia natamani kutane na mtu mwenye akili iliyokuwa sawa sawa wakati ambapo yuko kwenye sakarati almaut, anisifie hali ya shida ya uchungu wa mauti. Fa anta dhalika rajul, na wewe ndio yule mtu ambaye leo katika hali ya namna hii. Fasifuli, nitajie hali uliokuwa nayo ni hali ya namna gani. Faqala ya bunayya, anambia ewe kijana wangu, wallahi kaanna jambi fi tukhti, nahisi ubavu wangu nilokuwa nao ni kama ule ambao ulikuwa umekusanywa ukatiwa kwenye chombo. Wakaani atanafas fi sammi al-ibra, nahisi kwamba pumzi zangu za mwisho zinatokea kwenye tundu la sindano. Hali nilokuwa nayo ni ngumu. Wakaana ghusnu shauq, na nahisi hali niliyokuwa nayo kama mfano wa tawi lilokuwa lina miba sawa sawa, tawi la miba lilokuwa sawa sawa loenea katika nyama za mwili wangu. Fayajuru bihi min qadami ila hamati, linavutwa linakokotwa linaanzia kwenye unyayo wa mwili wangu mpaka linafikia kwenye utosi wangu. Hali nilokuwa nayo nashindwa kuendelea niseme nini. Hii ndio hali nilokuwa nayo, mauchungu nilokuwa nayo. Hawa ni watu waliokuwa wema, tufi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radhi, na mtume yuko radhi na hawa masahaba, na Allah akawa amewaridhia wanafikwa na hali hii. Mimi na wewe katika hali ya namna gani? Wiki mbili hizi ndugu zangu katika imani, tunafuliza tunakwenda kuzika wawili, mmoja, watatu. Hii ndio hali tuliyokuwa nayo. Hatujui mimi na wewe ni hali gani tukao tumefikwa, na bado tu katika ghafla tuliyokuwa nayo. Kalla idha balagati taraqi wa qila man raqi wa dhanna annahu al-firaq waltafati saq bi saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Allah, si hivyo ujauri mnaofanya, si hayo mnayoyafanya. Roho itakapofika kwenye mishipa ya mabega inataka kutoka. Waqila man raqi, pakasemwa nani amponye mgonjwa huyu, nani hali imtoke hali hii. Watapeleka kwa madaktari, watasafirisha nje ya nchi, watazungukwa na madaktari. Hii hali itampata kila mmoja wetu. Waqila man raqi wa dhanna annahu al-firaq, ya anajua safari ndio imeiva, anaondoka. Waltafati saq bi saq, roho imeondoka. Unachukuliwa muundi huu na muundi huu, mguu saki hii na hii. Ina anakoshwa mtu ambaye alikuwa akisimama barabarani hakuna anayeweza kupita, alikuwa na nguvu, alikuwa jemedari. Wakati wa kumkosha mnamvika sanda, wallahi unaona hali ya mwanadamu na ujaudi tulokuwa nao. Waqila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati saq bi saq ila rabbika yawma idhil masaq. Siku hiyo ni kuchungwa, kupelekwa kwa Mola wako. Kila mmoja anaulizwa atazikwa saa ngapi, ni adhuhuri au alasiri? Kwa nini msimpeleke mapema? Kuna watu wanatamani wa kuondoe wakaangalie hata mipira, thamani imekwisha. Hawa ni watu ambao waliokuwa katika tandiko la mauti. فهذا عمر ايها الاحبه عمر ابن الخطاب لما طعن عمر بن الخطاب وذلك المجوسي عمر ايمpita kusalia sala alfajiri akaja yule majusi ambaye leo baadhi ya mashia wanamwadhimisha kule Iran Abu Lu'lu'l Majusi. Umar kapigwa upanga. Umar inaijiwa juisi ya tende, anapewa, akipewa inapitiliza kwenye ubavu. Hali ni mbaya. Masahaba wanaingia mmoja mmoja kumuona mgonjwa. Huyu anampa bishara, huyu anampa bishara. Fadakhala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu kama rawa al-Imam al-Baihaqi fi Shu'b al-Iman. Faqala abshir ya amir al-mu'minin. Kuwa na bishara ewe amir al-mu'minin. Aslamta hina kafara an-nas. Wewe umeslimu, umeingia ndani ya Uislamu. Watu waliukataa Uislamu, wewe ukaukubali Uislamu. Wajahadta ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bali wewe Umar umepigana katika vita ukiwa ni jemedari hodari pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
wa kutilta shahidan. Leo katika hali hii uliokuwa nayo, unakufa katika hali ya kwamba wewe ni shahidi, kama alivyotoa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, watufi ya Rasulullah wa huwa anka rafi. Lakini yote hayo, amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kwamba yuko radhi na wewe, yuko radhi na wewe. Umar alivyosikia maneno haya, faqala ibn Abbas, akamwambia ibn Abbas, a'idu maqalatika, ebu rejea, sijasikia vizuri, unasema nini? Faada alayhi Umar, Abdullah ibn Abbas akamrudia yale matamshi. Faqala Umar, almaghrur man ghartumuhu, mdanganyifu ni yule ambaye nyinyi mnaweza mkasema katika haya mnayosema, law anna li ma talat alayhi shams au gharabat laftadaitu min laftadaitu haula matla'i, law ingelikuwa mimi namiliki hazina iliyokuwa mashariki mpaka magharibi, ningeitoa kwa hali hii nilokuwa nayo leo, kwa hali ya sakarati, na huko ninakoelekea sijui ninakwenda wapi. Umar ambaye, ndugu zangu katika imani, Mtume anasema Umar min ahli janna, Umar ni katika watu wa peponi, bali Mtume anasema Umar shaitani laini anamkimbia Umar. Anasema ningelimiliki uchumi unaweza kuanzia magharibi mpaka mashariki, ningetoa Allah anifanyie wepesi katika hali nilokuwa nayo. Anasema Abdullah ibn Umar, kana raasi abi fi fakhidhi, ilikuwa kichwa cha baba yangu kiko katika mapaja yangu. Faqala dha'uhu ala al-ardh, Umar anamwambia Abdullah ibn Umar, kiweke kichwa changu katika ardhi. Faqala ya amir al-mu'min, ma alayka an takuna raasuka ala fakhidhi au ala al-ardh, kichwa chako kiko katika ardhi au katika mapaja yangu, kiache, kuna tatizo gani? Kuna nini? Qala dha'uhu ala al-ardh la umma lak, kiweke katika ardhi la umma lak, au mako kose kinaya, yani angamizo, weka kichwa changu katika ardhi. Qala fawadhatu ra'su ala al-ardh, nikachukua kichwa nikaweka katika ardhi. Faqala Umar, Umar akachukua kichwa chake huku anaamua shavu lake linachimbua ardhi, asema waili waili ummi in lam yarhamni rabbi, ole wangu leo na ole wa mama yangu ikiwa Mola wangu leo hato ni rehemu katika kunifanyia hivi. Anachimbua shavu lake katika ardhi, anataka Allah muonee rehema. Umar ambaye ana kasri la dhahabu katika pepo ya Allah, anataka aondoke katika hali hii, amefanya maandalizi ya kutosha, ameandaa maandalizi aonewe huruma. Kwa nini, ndugu zangu katika imani? Falmaut laysa lahu min sinnin ma'lum wala zamanin ma'lum wala maradhin ma'lum, mauti hayana umri, bali mauti hayana muda kwamba labda ukifikisha miaka 70 wewe ndio unafariki. Ah, unaweza kuzaa leo mtoto siku hiyo akaondoka, bali anaweza kufia tumboni. Wako wangapi vijana wanaondoka wazee wapo? Wala hayana maradhi maalum kwamba akiugua jambo fulani anaondoka. Hapana. Kwa nini? Ili hiwe lengo ni kwamba kila mmoja anaandaa safari ya kutana Mola wake. Hiyo ndio lengo. Ndugu zangu katika imani, Harun al-Rashid kana amiri al-mu'minin, alikuwa khalifa, anamiliki dola ya Kiislamu, si ya nchi moja au mbili au tatu. Hapana, kiongozi khalifa. Alipokuwa kwenye maradhi ya sakaratil maut, anawaambia watumishi wake, ishtaruli kafanan, nulieni misanda yangu nione, ihfar li qabran, chimbeni kaburi langu nilione. Khalifa, kiongozi wa dola ya Kiislamu, kisha anachukuliwa, anasema nionyesheni sanda yangu, niosheni kaburi langu. Analitazama kaburi, kisha anasoma aya hii, ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultani, mali yangu nilikuwa katika hazina yote leo haina faida yote, mali yote haina faida tena, halaka anni sultani, uongozi wangu leo ndo unaishia hapa kwenye kaburi.
Leo ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tukatwa kulala, ikachukuliwa mchanga kidogo. Mchanga, sijakwambia kiasi cha kujaza mkono, hapana. Kiasi cha robo ya kijiko cha chai. Ikamwagiwa kwenye shuka, usingizi hauji. Usingizi hauji. Utahangaika, utaamka, utapepeta mpaka uhakikishe kwamba ulale katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini angalia unapokwenda kwenye mwanandani. Angalia mchanga unaokuja kumiminiwa pale. Angalia wale ambao uliokuwa nao. Idha mata ibn Adam, Mtume anasema yatba'u al-mayta thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Yanamfuata maiti mambo matatu. Daima siku zote. Family, watu wake, mali yake na amali yake. Fayarju ithnani wa yabqa wahida, mambo mawili yanarejea haraka sana. Hakuna yasema mimi nampenda niziko pamoja naye, hakuna. Wala mali hatuwezi tukaichukua tukazika naye, hapana. Anasema mali inarudi na familia inarudi. Wa yabqa amalu, lakini amali yake ndio inaobaki pale. Leo unempenda kwa dhati katika nafsi yako, iko siku litengana nayo. Hadithi ipokewa na Imam Bukhari fi Adabul Mufrad, hadithi ya Ibn Abbas, qala li Jibril, ameniambia Jibril, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayit. Ewe Muhammad, ishi utakavyo, ishi upendavyo, ipo siku utakufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqahu, mpende yule unayempenda, ipo siku utengana naye. Unampenda mume, unampenda mke, unapenda watoto, unapenda mali, unapenda ulimwengu, ipo siku. Ima venye vitangulia au utangulia. Kitu gani rafiki wako wa kweli? Ni amali yako. Ndugu zangu katika imani, angalia watu waliokuwa katika sakarati al-mauti, katika tandiko la mauti. Dhakara Ibn Jawzi alayhi rahmatullah fi kitabi Abidat al-Basra. Ibn Jawzi mwanachuoni mkubwa ametaja kwenye hichi kitabu wanawake waliokuwa maarufu kwa ibada katika mji wa Basra. Qala kanat fi Basra imra'atu yuqalu laha Muniban. Katika Basra kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Muniban. Wakanat laha binta saghira, na alikuwa ana binti mdogo. Qad urifat min ibadati ahsan min umiha, anajulikana kwa ibada zaidi kushinda mama yake. Fakana Hasan Basri alayhi rahmatullah yataajab min ibadatiha. Hasan Basri mwanachuoni tabi huyu alikuwa anaona ajabu binti mdogo kama huyu ibada anaozifanya, akawa anafurahi. Anafurahi kwa ibada za yule binti anaozifanya. Fa yawm min al-ayyam, moja katika masiku, qila ya Abu Sa'id, anaambia ewe Abu Sa'id Hasan Basri, tilka al-jariya, yule binti yule, fi siyaq al-maut, sasa hivi yuko sakarat al-maut. Faqama musri'an, akasimama kwa haraka. Fadhahaba ilaiha, akaenda haraka Hasan Basri. Alivoingia ndani, yule binti alivomuona Hasan Basri, asema bakat, akawa analia. Analia yule binti. Fa Hasan Basri alayhi rahmatullah faqala ma yubkik, kitu gani kinachokuliza? Qala ya Aba Said kaifa la abki, ewe Abu Said vipi nisilie? Wa hadha shababi yudfanu fi turabi, vipi nisilie na ujana unaoniona huu nilokuwa nao? Leo unaenda kuzikwa kwenye mchanga, unaenda kupomroshewa mchanga. Wa mashabitu min ibadati rabbi, sijatosheka na ibada za kuelekea kwa Mola wangu, sijui naenda wapi kwa Mola wangu. Ya Aba Said, ewe Abu Said, awa ma tasma li ummi tukallim abi, ukumsikia mama yangu akimwambia baba yangu, ishtar li binti kafanan hasana, mnunulie binti yetu sanda iliyokuwa nzuri ya ghali, sanda nzuri. Au hukumsikia mama yangu akimwambia baba yangu, ihfir li binti qabran wasi'a, chimba kaburi la binti yetu, kaburi lokuwa pana nzuri. Qala ya Aba Said, ewe Abu Said, wallahi law ajhaz min makkata la tala buqai, ingelikuwa safari yangu kutoka Basra kwenda Makka, ningelia kilio changu, kilio cha kawaida, nafarikiana na baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, majirani zangu, ningelia. Wa ana ajhaz ila alqubur, na mimi naelekea kwenye kaburi.
vipi nisilie? Mujawarati dud fi dhulumati luhud, watu nitakaoishi, vitu nitakavyoishi navyo katika kaburi langu ni wale wadudu watakaoushambulia mwili wangu, wale wadudu watakaoushambulia mwili wangu katika kiza cha mwana ndani. Hiyo ndio hali ambayo inaoniliza, na sijui matendo niliyofanya Mola wangu atanikubalia. Hajafikia bulughu, hajaandikiwa dhambi huyu. Mimi na wewe tunao tumefaulu. Tumekaa tunasengenya. Tumeona watu wote wa motoni, sisi ndio wana harakati. Tumeona kwamba sisi tayari tiketi za pepo tunazo. Abu Huraira radhiallahu anhu alipokuwa kwenye sakaratil maut, fadakhala alayhi Marwan. Marwan anaingia, Abu Huraira analia. Faqala ma yubkika ya Abu Huraira, qala ama ana la abki an dunyakum hadhi, misli kwa sababu ya hii dunia, walakin abki li bu'di safar wa qillati zadi, kinachoniliza ni kwamba safari yangu ya kwenda kutana Mola wangu ni mbali, lakini sina amali nilizozikusanya za kuweza kujifaharisha kwa Mola wangu. Matendo yangu ni machache na safari yangu ni ndefu. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hii ni safari ambayo inaotaka maandalizi. Lakini maandalizi yanayotakiwa ni yale ambayo sisi roho zetu zinatoka hali ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko radhi na sisi. Lakini ndugu zangu katika imani, hizi Qur'ani tunaozisoma, tunapitia aya nyingi. Allah anasema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Huu jeuri mnaofanya, hamtaki kuelekea kwa Allah, hamtaki kujikurubisha kwa Allah, hamtaki kutubia kwa makosa yenu kwa Allah, mbona roho inapofika kwenye koromero inataka kutoka? Fil hulqum, katika koromero. Wa antum asya, falaula idha balagat al hulqum wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mmekaa mnamwangalia yule anayetaka kukata roho, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni mjomba, ikiwa ni shangazi, ikiwa ni mtu wa karibu. Wa antum hina idhin tandhurun falaula in kuntum ghayra madinin, ikiwa nyinyi hamko kwenye mamlaka yangu, hamtaka kwenda kwenye mafundisho ninayoyataka mimi, ikiwa nyinyi mna mamlaka, farji'unaha in kuntum sadiqin, irejesheni hiyo roho kama kweli nyinyi mnaweza. Ndugu zangu, la yaslim illa man salamahu Allah. Hapo ni pagumu. Hapa nataka dua na adhkari na kumwomba Allah mwisho uliokuwa mwema. Uchungu wa mauti ni jambo ambalo litampata kila mmoja wetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, hamkumbuki hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallam wakati amelala, baina yadayhi ulba, kulikuwa kuna kopo kidogo, kopo ulba, fiha ma, kuna maji, faja'ala yudkhil yadayhi fil na, anachukua mikono yake anaingiza katika chombo kile, fayamsah bihi wajhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua maji anajimwagia kwenye uso, anajimwagia kwenye kichwa, kisha anasema la ilaha illa Allah inna lil mauti sakarati. Huyu ni mtume. Hawa wamekupita katika tandiko la mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, unatokaje katika ulimwengu? Unatokaje katika ulimwengu? Unatoka hali ya kwamba waja wa Allah wanakulaani wewe? Wewe unazikwa, watu wanakulaani wewe? Au wewe unatakiwa wakati unazikwa watu wanalia kwa khairi uliotanguliza mbele ya Allah? Hadithi ya Abi Qatada inda Muslim, murra alayhi aljanaza, limepita kwa mtume jeneza linapita, qala mustarihu wa mustarahu min, tumesema ili jeneza ili linapita, lakini kuna hali mbili, ima anastarehe au watu wanastarehe kutokana na yeye.
قالوا يا رسول الله ما مستريح ومستراح منه هل جنازة ساو مسمى لكن إني معنى تفسير مستريح ومستراح منه ثم سمى إن العبد مؤمن يستريح من نصب الدنيا يا مؤمن أنا استريح أنا بونوك تكولي مؤمنكو كولو كوني ذكي أنا إنك استريح حتى كوني إبادة الصبر في طاعة الله أنا كوني لكو بمزيكا أنا إنك كتالنا لجزاء كمولاوكي وأما الفاجر mtu mwovu yastarihu minhu addawab wal an'am wal insan wal ashjar subhanallah mtu mwovu anapokata roho wake wa ndani asema alhamdulillah Allah umemondoa huyu mbuzi asema alhamdulillah umemondoa huyu sijakwambia nyumba uliyojenga ukagombana na watu kila siku upo yenyewe inakulaani Siku unaondoka inashukuru kwa Allah jamadatu vitu vina roho vinashukuru Siku ambivo wanyama miti inashukuru kuondoka ni hali ya mtu anapokelewa katika hali ya namna gani Ndugu zangu yatakiwa maandalizi ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allah wa malaikatahu salluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin Allahumma alif baina qulubina اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين صادق الأقوال والكلم لم يزل نورا من القدم يا خير خلق الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله